So dealing with school fees, that's how I want. Tuko na hoteli moja hapa yenye tunakulanga chakula hapa. Sasa nilikuwa nimekuja kukula hapa. Nikasikia ni kama gorofa inaanza kutetemeka. Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki, nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap. Hizo tulikuwa hapo tukapiga nduru kumbe wase wengine walikuwa hapo ndani. Na mse mmoja alikuwa saidia huko na mse mwingine alikuwa saidia huko. Wenye walikuwa wanapomoa pila yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki. Sasa kupomoa hivi na ikawaangukia, mmoja ako saidia huko, mwingine ako saidia huko, na ni mahali pamoja. Tusilaumu sana serikali pia. Kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi DM amekuwa hapa. Hata wakazi wa Kanduyi waliona. Walikuwa wanachabwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. DM alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia. Mutoke, lakini akifukuzwa akienda hii side, wanarudi hii side. Wakienda hii side, wanarudi hii side. Tunaelewa sasa hii maisha ni ngumu. Lakini ukiona building kama hii, we mwenyewe uache kurisk maisha yako. Kwanza kitu ya kwanza penda maisha yako. Unaangalia kitu imeinama, imebendi hivi. We ni mtu wa akili, unaenda pale kukata. Ili utajiri ya siku moja. Mimi tangia nilipofika hapa nikaona kwamba serikali inaangusha hii gorofa, lakini hawakutumia mikakati sawasawa ili ya kuangusha hii gorofa. Kwa nini ninasema hivyo? Walikuwa wanagonga kidogo kidogo kwa wakati ili hiyo kitu yaanguke polepole. Na wanajua kwamba kuna vijana hapa wenye hawana kazi ambao pia wao wangeweza kutafuta chuma mahali pale. Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaangusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja ili uweze kwenda chini, ndiposa watu wengine kama hata nikutoa chuma, hata kama ni wenye hatuna kazi kama pamoja na mimi, tungetoa chuma kiusalama. Hii kitu ningesema tu, ningeomba serikali, like this place is very risky. If kama ingekuwa hivi, wangekata bana ya kusema this place is restricted. Kwa hakuna vile wangeacha hivyo, kwa watu wako hapo, wenye wako hapo sahi, hao watu ni hustlers, pia walikuwa natafuta hizo vichuma at least wapate kitu ya kukula, kuliko waibe washiko kwa ndani. So mimi kitu naweza sema tu hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata, hao watu wameumia hapo kuanzia saa moja. It's 4 hours now. Hakuna action yote imekuwa taken. So like, hiyo pia nikawa naumiza tu wananchi. Hao watu wangejua tu kitu wanafanya weke hii place, it's a restricted area. Hii nyumba ilikuwa katika hatari ya kuanguka wakati wote. Hakuna kitu yenye wameweka restriction yoyote kwamba mwanadamu asiingie. Ile hali wameacha wanadamu wakaingia ndani kuhatarisha maisha yao. So sisi kama wananchi wa Kanduyi tunasema ya kwamba
Polisi ndio wamelala katika hii kazi. Kwa sababu mambo yenye umetendeka hapa sasa iko beyond police. Sasa hata polisi akikuja hapa ataokoa watu wenye wako hapa ndani. So sisi tunaomba tu serikali ambayo inaweza tuma emergency wakuja wajaribu vile wanaweza okoa watu wetu. Kuna wenye wamekatwa viuno, kuna wenye wanatakana tu wakatwa mkono watoke, ili tuokoe hata maisha ya watu wawili, pia sisi tutafurahia. Hali ya hapa ni kwamba watu wameweza kuadirika kwa ajili ya maisha yao, na ninasikitika sana kama mchungaji, kwa sababu ni kwamba watu ni watu ambao ni kwamba hasa ni damani mbele ya Mungu, na ni kwamba tunavyopoteza watu wetu kwa janga kama hili ni kwamba ni huzuni kubwa sana. Sasa hivi hakuna polisi ambao wanakuja mahali hapa. Ukati kwa wanabomoa, polisi walikuwa mahali hapa kibomoa. Tunahitaji polisi waje mahali hapa ili waweze kusaidia watu hapa ambao wako katika ndani ya ghorofa hii. Together, together.